وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subhanahu wa ta'ala Abu Bakar rahman amana tumat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tunaendelea kumshana masala mbalimbali katika dini yetu hususan kwa siku hii ya leo Jumatatu wa tusomea masala ya fiqh. Tupo katika mlango wa mutlaq as-salah, mambo yanayobadilisha sala, na wiki iliyopita tulisimama kwenye kipengele cha at-tanahhuh, kujikohoza, nini hukumu yake katika jambo zima la swala. Tukasema kwamba laiti kule kujikohoza kutasimamia juu ya kisomo kilichokuwa wajibu, kwa vile surati al-Fatiha au tashahud al-akhiri, tukasema ipo kujikohoza, hakutokuwa na tabu yote yaza tanahhuh. Ama ikawa kiraa kinachosoma sio wajibu, sio cha lazima katika swala, kasura au kunut, hapo inakuwa la yajuz kujikohoza. Na kila tukitaja maudhui haya tujue kuna kitu kukohoa na kujikohoza, vitu vyote tofauti. Kukohoa ni hali ya maradhi, kujikohoza ni hali ya kujisukuma wewe mwenyewe ili kujitengenezea mazingira mazuri katika kisomo chako. Tukawa tumesoma kwenye masala leo ambayo tunasema law kana almusalli saiman, japo ikiwa kwamba yule mwenye kuswali sasa ni mwenye somo amefunga, wa salati nukhama ila hadd dhahir, na yale makohozi katika hali imefika mpaka kwenye hadd dhahir. Hadd dhahir maana yake kwenye, yani imetoka kwa ndani akafika katika hulqum, katika koo, hadu dhahir, maana kwamba inahitajika kutoka nje, ambao maulamaa wa fiqhi wameidhabiti kwa kusema makhrajil ha au kha, makhrajil kha ha kidogo chini, lakini makhrajil kha ndio karibu zaidi ya kutoka nje. Hapa atafanya vipi? Na ikiwa anataka kuyatoa, lazima kuna herufi tadhihirika, herufi mbili au kuendelea. Ili atakutoa, lazima kuna herufi na itabidi aivute kwa ikh. Sasa ni moja katika herufi za Kiarabu. Sasa ikiwa imesimama kwamba kutoa ile kohozi ni kwa herufi mbili, atafanya vipi? Je, linasusiwa hilo hali aliruhusiwi? Shekhe hukumu inayotueleza kwamba yajuzu lahu muraati lisawm, inajuzu tamhiyo kujikohoza na kujitoa ile kohozi nje kwa sababu ya kuchunga saumu, hata akaliwa tena swala, kwa sababu saumu yale makohozi yakishatoka hadi dhahir, yani sehemu ambayo ya kurubia kutoka, ambayo kikomo chake kwa maumbile yetu ni herufi ya kha, herufi ya khe kha, ikifikia hapo ukimeza, maanake saumu imebadilika. Na ukitoa sasa, maanake ukawa ukitoa ndio jambo umenusuru, lakini sasa kuna kitu katika kutoa, lazima ujikamue, ujikooze, na wewe uko ndani ya swala. Kwa hiyo haitoangaliwa swala, itaangaliwa saumu. Hayo masala. Masala mengine wakumalizia kipengele chetu hichi cha al-kalama, mazungumzo ndani ya swala yakishika maneno na yakishika herufi, kwamba lau tanahnaha al-imam. Tumeshajua katika madhhabu Shafi'i kwamba kujikoza koza ni nini, inabatilisha swala. Sasa tanahnaha al-imam, imam ndio amejikoza wakati anasoma, ikafika mahala akajikoza, fadhahara minhu harfani na kadhirika herufi mbili kwa kawaida zimejulikana, fahada yajibu ala al-ma'mumi mufaraqatuhu. Je, inapasa yule maamuma kumkacha imamu, kumtenga imamu, yani kukata
jamaa asali peke yake, je, inajuzu hilo kwa sababu kama hiyo? Hukumu inatuambia la yajibu, kwamba haipaswi wewe kufanya mfaradha. Kwa nini? Kwa sababu hali ya kujikoza yule imamu kule hatujajua kwamba ni kwa anisiani au ghalaba imemshinda, manake mpaka vile ajikooze kwa ile hali singine kumwasha ukamshika zaidi mpaka hawezi kabisa, amekoa bila kusudia vile, kwa maana kwamba kutoka na ile spidi ya mwasho. Liana dhahira taharusuhu ani lmutilati, kwa sababu dhahir imamu ni imamu, anakuwa anajichunga na mambo yanayobatilisha swala. Kwa hiyo mpaka imefikia yeye kajikooza, basi wewe maamuma hauna ruhusa ya kuchagua swala yako au ya kumkhalifu imamu ukaswali peke yako. Haya ndio alikuwa masala machache yaliyobakia katika kipengele chetu cha al-kalam, mambo yanayobatilisha swala. Kuna al-kalam na tukagawanya sehemu mbili, kuna kalamu kwa maana matamko, na pia kuna herufi kwa maana herufi zenye maana. Leo tukiingia sehemu ya pili inayobatilisha swala, ambayo alfi'lu lkathir, kutenda sana kwenye swala, kufanya vitendo vingi ndani ya swala. Mara nyingi tunaposwali tunajishika ndevu, mara kuna huku, mara kadha kadha. Sasa kwa madhhabi Shafi'i kidogo wako shadidi, ama madhhabi mengine kuna fusha kidogo, na hii yote kutokana na riwaya zilizokuja au kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mwalimu akabishana katika hapo, anasema kwamba ikisemwa alfi'lu lkathir, kwamba vitendo vingi au matendo mengi katika swala, inakusudiwa nini? Inakusudiwa thalathu harakat, zile haraka tatu katika movement zako, ukafanya namna haraka tatu, hapo utakuwa ufanyaje? Utakuwa swala yako imebatilika. Walau sahwan, japokuwa umesahau, manake ukumbuka, bisharti antakuna mutawalia. Hapo ndo pana kuzingatiwa, bisharti antakuna mutawalia, kwa sharti ya kwamba iwe ile vile vitendo vile vinafuatana mutawalia. Unaweza kufanya vitendo zaidi ya vitatu, kufanya vitendo zaidi, lakini visiwe vyenye kufuatana ndani ya swala, hapo haibatilishi swala yako na wala haisumbui kihukumu. Lakini unapofanya vitendo vitatu exactly vitatu tu, lakini vinafuatana, hapo itakuwa ina tatizo swala yako, kwa maana kwamba kwa madhhabu Shafi'i swala yako inabatilika. Kwa madhhabu mwingine unaweza ukawa unapata dhambi, lakini swala yako sahihi, kwa sababu umetenda jambo la makruhu, umetenda jambo la makruhu. Karaha baadhi ya madhhabu wanachukua ni wameigawanya karaha tahrim na karaha tanzih. Sasa kiwango gani tujue kwamba, kwa mfano labda tuchukulie harakati ile kunyanyua ni haraka, kufika eneo husika ukafanya chochote ni haraka, na kurudisha ile sehemu ambayo ulionyanyua ima mkono au kidole ni haraka. Kwa mfano mtu umefunga swala yako kwa hapa, kisha ikakujia mwasho sehemu ya kichwa, kiasi cha kunyanyua kwanza, hii inaitwa nini? Haraka moja hii. Kwa tumfika sehemu husika pale, kuna kitu anaenda kufanya pale, labda kujikuna, wewe ukajikuna pale, alafu na hapo hapo ukarudisha ukumbia, ni haraka nyingine. Kwa hiyo haraka moja na ile pale ya kufanya ya kurudisha huko ni tatu. Sasa hizi zikiwa zimefanya kwa kufuatana mtawali, swala yako inabatilika. Inatakiwa zifanye kwa kufuatana. Mfano bila kufuatana, kwa kuna gap kidogo, kuna distance fulani. Kwa hiyo hapa ikawa kusudia kuja kujiwasha huku, ukaja mpaka hapa, ujafanya lile tendo la kujiwasha, ukasubiri kidogo, kisha ukajiwasha. Na nachokusudia kinachoharibu swala ni ile mkono kutikisika, ama kidole ni katika vile viungo tisa, katika vile viungo tisa tulioambiwa kisheria, hivi kitikisika haviharibu swala, mojawapo kwa kidole. Kwa hiyo mfano kuja kujikuna kwa kidole haihesabiki kama ni haraka kabisa, mpaka hai itakuwa moja. Kwa kama utajikuna kwa kidole hata mara 50 utajikuna kwa kidole, haihesabiki kutoka hapa na hapa ni haraka mtawalia, itahesabika ni ile moja tu, kwa hiyo haina tatizo.
na ukurudisha pia haina tatizo. Tutakusudia sisi kujikuna kwa mkono, mara nyingine mtu huacha mpaka hatumii vidole za mkono wake, anabidi na usheki namna hiyo. Kwa hiyo hapa ndio tunakusudia hivi nini, al-fi'lu al-kathir fi salah. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweza kujikuna, waza ukinyanyua mkono wako kuleta sehemu husika, utulie kidogo, kisha tukupeleke moja, utulie kidogo mbili, utulie kidogo tatu, nne, sita, haitoharibu swala. Lakini ikiwa tu immediate umetoka hapa ukafanya hivi, swala ishabatilika. Kwa madhhabi Shafi'i lazima tuelewane, tunapenda kuweka naye kwa sababu hawa maulama wao watafiana kutokana na riwaya hadithi, umefahamu huyu umefahamu hivi na huyu umefahamu hivi, na huyu ndo ndo asili ya madhhabu. Madhhabu maana yake ni ufahamu kwa wale maulama waliotangulia, huyu alifahamu hivi, huyu alifahamu hivi, wakatoa hukumu tofauti tofauti. Na yote hiyo ni rahma kwetu kwa yule ambaye mwenye kuweza kufuatilia. Masali. Lakini wanasema kwamba haya yote yanachukuliwa kwa urfu, kwa mazoea yaliyozoeleka kwa watu. Kwa maana kwamba inapotokea isiwe haraka zenye kufuatana kwa namna ambayo la tunsabu, hainasibishwi ile haraka ya kwanza na haraka ya pili, ule mkono wa kwanza na mkono wa pili, haichukuliwi hivyo. Hii yote inategemea urfu. Na baadhi ya maulama wamesema ile distance ya kwamba hapo hujafanya vitendo vingi, yaani kutoka eneo kwenda lingine hujafanya vitendo vingi, ni kiasi gani? Sasa hapo ndo kidogo ngumu, na kwa sababu ya kadri surati qul huwallahu ahad, kadri surati al-ikhlas. Lakini ikiwa chini ya hapo, manake umefanya tawali, umefanya tawali, umefanya kuandamia tawali. Manake nataka kwamba bihaythu tunsabu alharakatu athaniya ila harakati alula, au harakatu athalitha biharakati athaniya, na inatakiwa isiwe yenye kufuatana. Sasa kufuatana, wanachuoni qaddarahu ba'dhum bi an yusira bainahum biqadri sura, kwamba isipambanukane ni haraka ya kwanza na pili kadri ya surati qul huwallahu ahad, allahu samad lam yalid walam yulad wa kullu kufuwan ahad. Baadhi ya kina maulama sio wote, wengine wamesahau kupata distance kidogo sana inatosheleza. Ndio hata wale mfano wamekuja, mtu ameingia msikitini anataka kupata rakaa ya jamaa, aweza kahirimia kule mlangoni afu akawa anakuja taratibu taratibu, lakini ujue kwamba unaponyanyua mguu ni haraka, unaposhusha ni haraka. Hizo ni mbili. Sasa ikatokezea ukafanya na nyingine, hapo ndio inapokuwa kuna tatizo. Lakini kama utafanya ile moja bila kunyanyua, walimu zetu walikutufundisha namna ya kutembea ama bila kunyanyua, ambayo ni tahfifu, na kwa umefanya haraka moja tu kwa kusaidi ule mguu wako, maanake mguu si unyanyue, unausaidi, unausukumiza hivi kwenda mstari wa pili. Ili kwa kwamba usinyanyue nyayo yako kama vile tunavyotembea, tunapotembea si tunanyanyua, na hasa ile kadabaini tunayovipiga vile visikino vile. Sasa katika swala unaweza ukatembea, lakini kwa kusaidi miguu yako ukaiburuza miguu ukatembea, ili na kwa wepesi tahfifu, kwa unaweza ukafika moja mbili kawa bado hujabadilisha swala, sababu vitendo viwili, moja mbili au kidogo kidogo kaja mpaka kwenye swafu na swala yako haijabadilika. Na kuna masala kwa mara nyingine unasameheka kwenye hali za dharura, unaweza ukasameheka vitendo, lakini hausameheki nini? Hausameheki maneno. Kuna mazingira fulani kwenye swala unasameheka vitendo, lakini hausameheki maneno. Kwa mfano, kuna kitu cha hatari unaweza ukinusuru wewe mwenyewe, ima mtoto anataka kuingia sehemu akaumia, unaweza ukatembea kwenye swala ukafanya harakati zozote katika swala bila kuzungumza, kisha ukarudi katika swala yako ukaendelea kama ulikuwa kwenye rukuu, ukaendelea na i'tidal, au ulikuwa katika i'tidal ukaendelea na sujudi namna hiyo. Hali nyingine, mwizi kwa mtu anataka kuchukua kitu chako, waruhusiwa kupambana naye lakini bila kuzungumza, na ukimaliza pale wakumbuka sehemu uliokatisha, unaendelea. Ndio mara nyingine kwamba inasameheka nini, vitendo havisameheki maneno katika hali ya dharura. Mwokoa mtoto au mtu yote kumwokoa, au mwizi labda anataka kufanyia jambo baya, atakuiba viatu vyako,
wanatakuchukua kitu cha mtu. Kwa hiyo unaweza ukafanya haraka nyingi sana za vitendo, labda kupambana naye, kumsukuma, kutoa, kugumania, hadi unarudi katika swala, swala yako inakubalika kwa sababu hiyo ni dharura. Na katika hali ya kawaida utakiwa kufanya hizo thalatha harakati mutawalia. Tena akasema hizi haraka zikiwa hazijafuatana tatu, hazijafuatana tatu, hata kama umefanya kwa kukusudia, yaani maana kama umefanya kwa kuhusu mimi ndani ya swala nafanya kitendo cha kufanya harakati, maadamu hazijatimia tatu, ni mbili mbili tu, wala swala ibatiliki hata kama umekusudia. Ila inabatilika swala katika hali zifuatazo kwa kukufanya vitendo vingi. Hata kikwa kimoja, idha kari ni kasri la'am, ikiwa mkusudia kucheza, yaani umefanya harakati moja au mbili, lakini mkusudia kucheza ndani ya swala, hiyo swala yako itakuwa ibatilika. Au ikawa fahisha, kile kitendo ulichokifanya ni kitendo kibaya katika swala, au dharbatan mufrita, au kapiga pigo ambalo linashitua watu wote pale kwenye swala, mufrita limepitiliza, basi hapo itakuwa swala yako wewe imebatilika, sio ya wale ambao wanashtuka. Mtu akakaa labda imempata hali au kitu gani, akapiga mwili wake au akapiga chombo kwa karibu yake kama deski, ikatoa sauti kubwa sana kiasi ambacho watu wameshtuka, basi huyu swala yake yeye inabatilika, wale walioshtuka haibatiliki. Ndio hizi hali ambazo zinabatilika swala, kwanza ukikusudia kucheza, na pia ukiwa umefanya ile kitendo kibaya. Kwa mfano kitendo kibaya ni vipi? Ukafanya kishindo japo mara moja, ukafanya kitendo kibaya, au ukafanya kitendo kibaya kwa mfano ukaashiria jambo la kutukana, na uko ndani ya swala, na kuna ishara ukifanya kwa mtu umemtukana, zinajulikana kwa wengi sana ukizifanya, wengine wanataka kutumia vidole, wengine wakutumia hata ulimi, mdomo, inakuwa kama mtu umemtukana. Kwa hiyo ni fahisha, hiyo ni kitendo kile ni fahisha. Au ukafanya kitendo mufrita. Hali ya tano wewe inaharibu swala, hata ikiwa sio vitendo vingi ndani ya swala, ukatenda japo kidogo inaharibu. Idha nawa ayataharaka thalatha harakati faujarada an yashra bil haraka ula batalat salatuhu liannahu shara fil mubtil. Ikiwa wewe hujafanya vitendo vitatu, lakini umekusudia kwa mimi lazima nifanye vitendo vitatu na nifanye matendo mengi, basi kwa moja kuanza ile moja tu, swala yako ishabatilika kabla hujatimiza. Kwa sababu gani? Umenuia kufanya hivyo. Kwa hiyo unaona swala inakuwa na ugumu, kuna mambo mengi sana tu yanatatiza ndani ya swala, lakini sisi wenyewe hatujui iko haja ya kumshana mazingira kama haya. Haya, hiyo ni hukumu tumetoa kwa ujumla. Sasa kuna maeneo huwa una dharura au una dharura, umefanya vitendo vingi, swala yako inakuwa haibatiliki. Kuna maeneo maalum tumepewa msamaha na sheria, au tumepewa afwa na hukumu za kiibada. Anasema kwamba alhamdu kathira mutawalia tubtilu sala, harakati nyingi katika swala hubatilisha swala. Illa fi arba halat, isipokuwa katika hali nne hizi, fala tubtilu, swala haibatiliki hata ukivifanya hivyo vitendo mara ngapi. Asema hali ya kwanza, idha kanat alharakatu bil a'dha'i khafifa, ikiwa vile harakati tatu zenyewe ni kwa viungo khafifu. Viungo khafifu, kuna viungo katika mwili wetu vimepewa hukumu kwamba ni viungo khafifu, havina ishara kwa mtu amefanya kishindo au amefanya tendo, navyo vikakusanywa katika beti moja kwamba fashafatun waludhunu wallisanu wadhakarun waljafnu walbanan. Hivyo ukivichezesha katika swala fanyaje? Ubatilishe.
shafatun midomo miwili, tayari viungo vingapi viwili katika swala kwa unachezesha mdomo. Kuna wengine wakisoma mdomo yao hucheza sana, utakuta mtu mdomo wake umeshuika kucheza. Wapo watu Mungu amwambia namna hiyo, na kuna wengine kawaida wao hata mdomo kucheza sengia, anasoma na sauti unasikia kile mdomo wake unacheza kawaida. Kuna wengine mdomo wake unacheza sana, kwa shafatun hiyo haibadilishi hata ukicheza mara ngapi. Midomo miwili, mdomo wa juu na mdomo wa chini. Waludhun hiyo sikio, masikio haya, kuna watu wana uwezo wa kuyachezesha masikio, nenda juu nenda chini, nenda juu nenda chini. Za watu wadogo wadogo tunaweza, sasa siwezi tena, unachezesha sikio na kwenda juu na kwenda chini. Ipo hali hiyo, ukichezesha haibadilishi swala hata ikiwa mara elfu. Walisan na ulimi pia, walisan na ulimi, kiungo cha ngapi? Cha tano cho. Manake midomo miwili, masikio mawili, walisan na ule ulimi, kuchezesha swala ya batiliki. Wadhakarun na mzee Jumaidi huko, dhakarun yani uume wa mwanaume, ikitokezea mtu kwenye kuswali amepata hisia za jinsia, ikawa dhakari yake imesimama, ule ume wake umesimama. Na tunajua unaposimama kuna haraka, au namna unapoenda kusimama kuna haraka inaweza kawa, basi hiyo haibatilishi swala. Ule ume wa mwanaume ukiwa katika swala umesimama, haibatilishi swala. Waljafnu na kope, hizi mafuniko haya ya macho, kwa kuwa yamecheza. Kuna wengine akifanya kitu anakuwa tension, utaona hata macho yake anafanya hivi juu chini, juu chini, juu chini. Hiyo pia haibatilishi swala. Hapo hiyo ni kiungo cha saba. Cha nane, albanana. Banana maanake ni vidole, yaani kidole. Ni watu wanasema wengine, wale jamaa wanapiga shetani kwenye swala, usibabaike nao, ni vitu vya yani masaili faria, ni vitu ambavyo vya vyepesi vyepesi vya kifurui tu, haviwezi kutufanya sisi tugombane. Kwa hiyo mtu akatikisa tikisa tikisa, kwa sababu ni kidole, atikise vidole hivi na swali namna hii, haibatilishi swala. Hivi ndio viungo ambavyo vinasameheka, na ndio hali moja katika hali ambazo hazibatilishi swala, kwamba ikiwa vile ni viungo hafifu vilotajwa na sheria. Kwa tahrikuhunna kuyuvisha bao itawala, sema hata ikiwa vimekuwa vimefuatana wakathuru na vikawa vingi, bighairi udhuri, pia vikawa pasina udhuru wote, fi swala katika la yadhuru, havidhuru chochote, hata bila udhuru wote havidhuru chochote. Hali ya pili, idha kanat bighairi ikhtiyarihi, mtu ametikisika viungo pasina yani kutaka yeye mwenyewe, sio kwa khiari yake, amechezwa na nguvu. Mfano anaswali baridi, akatikisika hivi baridi kali, anatikisika huko na swali hili, hata ikiwa vitendo zaidi hapo, au mtu ana maradhi ya sharati, mtu kufika kwa ages kidogo, una hali ukizifanya mkono wako au kuna zungu chuka kinatikisika, hata ukiwa unashika kitu inatikisika ile, basi ile hata kwenye swala, mfano mtu ana swali anatikisika, haina madhara. Kwa sababu gani? Biduni ikhtiyar. Tumetolewa mfano mmoja kashida tibardi, lakini za kuja sababu mbalimbali, kwamba wewe sio unamfanyisha ule mkono au hicho kiungo usika kiwe kinatetereka na kutikisika. Hiyo hali ya pili. Hali ya tatu, idha kana mubtala bijarbi walam yaqdir ala sabri anil haq. Tupo watu wameonja wengine, lakini haya ni maradhi. Sasa kuna wengine maradhi sasa hivi sio ni ile mawazo, mtu akiwaza kitu anakuwa anajikuna sana. Hapa imetaja kuna maradhi yanaitwa ya mbarange, kwamba kuna mwasho wa ngozi. Sasa ile mwasho huwa anaweza kujivumilia, atakivumilia hapa kutaanza kwingine kutakwenda huku, kwa hiyo na lazima itampelekea jikuna, anaweza kujikuna hapa, anaweza kujikuna huku, akajikuna tena, kwa hiyo haraka zinakuwa nyingi. Hii hali ya tatu mtu anafanya na sabeka. Lakini sasa hivi kuna yale mtu akiwaza tu anaweza kuwa na swali dogo, mara shingo, mara namna hiyo inatokezea. Hali za mtu ujitahidi ujizuilie, kwa sababu hali ya maradhi inajulikana na hali sio ya maradhi inajulikana. Uko unafanya sio kwa kusudio ambalo tuliosema hapa, labda ni maradhi unayo kweli au ujui, yaani unafanya kwa kutezwa nguvu, hapo inasameheka.
Ndomana kasa idha mkana mubtala, ikiwa mionjwa na maradhi ya kujikuna. Kuna maradhi ya kujikuna. Mungu wa mmoja yuka maradhi hayo, huyu atasameheka. Manake tukisema asameheki, hana swala, miaka yote itakuwa swala, itakuwa ni mtihani. Hali ya nne na ya mwisho, idha kana fi salati shiddatil khawf, ikiwa ni swala ya shiddatil khawf. Shiddatul khawf zamani kulikuwa kuna mambo ya vita, watu wanapambana vita, sama swala ilikuwa na muhimu. Hauwezi ukaiacha swala isipokuwa ni mtu hana akili, lakini mazingira kwa yote atakazo swala. Sasa wengi wetu zamani hizi kidogo tu haswali, wengi zamani zetu hizi kitu kidogo haswali, hasa mama zetu, dada zetu, taulo ujauzito tu ukianza kidogo basi haswali tena huyo mpaka anamaliza kunyonyesha ndio atakutena kuswali. Ni hali watu nazo nazishuhudia majumbani mwetu, na kadri nakavyosema kukumbusha bado haueleweki nini, kwa sababu haijawaingia ile takwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Watu kwenye vita wanapangwa na harakati na masilaha yao, lakini anaswali mtu, wanapanga na zamu, au mtu akipata nafasi anarukuu, akisimama anaendelea na vita namna hiyo, kwa sababu swala haina nafasi ya kuiacha. Ndio ushangaa mara nyingine zinatoka fatwa, mtakwambia swala ikipita basi hakuna kuswali tena. Unajiuliza akilini, kwa kwenye vita na ni Qur'ani yetu ndio imetufanyia, imetupangia mfumo huu kwamba anaambia mtu swala, au mswali na wewe watamalizia swala wenyewe, na wale waswali wewe watakuja, hao watalinda, wale watakuwa wanalinda, hao wanaswali na wewe. Tunaelekezwa namna hiyo. Ikiwa vitani, asije mtu tu hivi hivi tu amekaa swala imempita, unaambiwa basi swala ishapita. Ni mafuhumu ambayo yasiyokuwa sahihi. Wailu lilmusalli alladhina wa salatuhum sahwan. Tunatakiwa kwamba usiwe umefanya sababu ya kupita swala, ndio uchamungu zaidi. Lakini swala imekupita, lazima uilipe, uitekeleze. Kwa hiyo haya ndio masala tulipenda kuwajulisha. Na swala khauf, baadhi ya ulama wakafanya kiasi ya mwizi au tatizo lolote la moto limekutokea, basi unaruhusiwa kupambana nalo ile jambo, na ile mwizi unafaa kupambana naye mpaka mwisho wa nini wa jambo, bila kuzungumza na unaendelea bizunga kile ndio kuna baada ya sema kaula yetu na asana Allah taala ala mafata. Ya Rahman, ya Salam, salimna muslimin, ya Salam, salimna.